Okay, so tunaendelea na passing chords na leo tunaangalia passing chord ya aina ya tatu ambayo formation yake tukichukulia kwenye ufunguo C, left hand tunakuwa na 1 na 5, then right hand tunakuwa na flat 7, flat 2 pamoja na 5. Si ndio? Kwa huo ndo mshiko. Hii ni passing chord inayotupeleka kwenye namba 4 ya C ambayo ni F. So tukiwa 1 tunafanya passing chord kurudi au kwenda F, si ndio? So let's say hii passing chord tunataka tuihamishe kwenye funguo zingine, so kwa huo mshiko kwenye C sharp itakuwa ni una 1 5 ya C sharp, flat 7, flat 2 pamoja na 5. Kwenye D, kwenye A, I mean E flat, kwenye E, kwenye F, sindio, kwenye F sharp, kwenye G, kwenye A flat au G sharp, kwenye A, kwenye B flat, kwenye B, kurudi C. So unatakiwa comfortable na hiyo progression au hiyo passing chord, kwa maana kwamba let's say uko F, unatoka F ambayo ni 1 ili uende 4, unafanya hiyo passing chord kwenda 4 ambayo ni B flat. Sindia. Okay, so tuangalie wimbo ambao tunaweza tukautumia. Tuko ufunguo D, passing chord yetu kwenye D tumesema ni hii hapa ambayo inatulead kwenda 4 ambayo ni G. So wimbo wetu unakwenda hivi. So kama ulivyoona, sawa, hapo kwenye 1 kwenda 4, si ndio? Kwa hiyo again, sawa. Uzuri kwenye wimbo imebeba melody, so kafanya hiyo G. Tutakuja tuone voicing za kwenye 4. So far tunaangalia tu passing chords zinazotupeleka. So kutoka kwenye, kwa unaweza kuwa umeshika 1 kwa staili au kwa staili au, lakini ili uende 4 unafanya, kwa unasikia kama kuna tension fulani nikifanya hiyo passing chord, inakuwa created ili kuonyesha kwamba nina move, nina pass kwenda same flan. So so hiyo ndio passing chord yetu ya leo. Tuendelee kufanya mazoezi. Kikubwa ni kuwa comfortable kwenye key zote. So ukiwa B, so then ukitaka kwenda 4, so the same voicing, unakuwa comfortable kwenye key zote. Ukiwa F sharp, tumesema ili uende 4 unatakiwa uwe na, tumesema hiyo kodi ina flat 7, sawa. Kwa hiyo unaenda flat 7, flat 2 pamoja na 5 ya F sharp. So ukiwa 1, then unafanya, so the same style, the same voicing,
Cha muhimu ni kuwa comfortable kwenye funguo zote 12. So tumesema most of these voicings kwenye stage 1 ni rahisi kabisa na kama unavyoona hazina complication. Cha muhimu ni kuendelea kubuild kuanzia chini kabisa, kuwa na library kubwa ya chords kwa sababu ndio lengo ya course hii, kukuongezea library ya chords, kukuongezea library ya passing chords. So take that, ichukue hiyo, ihamishie kwenye funguo zote, kuwa comfortable kubuild kutoka kwenye 1 kufanya hiyo passing chord kwenda 4. So God bless you guys. I'll see you in the coming session.